unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtu waambie wewe rais, tuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie agenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone. Ni kweli ama si kweli? Yes. Yeah. And please. Tuko pamoja bwana. Tunaelewana? Yes. With a lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend Mr. President. Please be a decent human being. Kuwa mungwana. Kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Waje kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please. Amani aje, my friend. Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu. Lakini mimi na wewe, tafadhali tuheshimiane. Sijui kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nawaomba wa Kenya wote. All Kenyans should not accept to be provoked. Nawaomba jameni, musikubali hawa watu watusukume ati tufike mahali wa Kenya wanakosana. Hawa ni watu tumewamalizia na mambo yao itamalizika tarehe